Mashabiki wachagua sera ya Alikiba mbele ya Sasampa na Friend Zone, ambapo imeeleza kwamba wakati muda mfupi uliopita wasanii wakubwa wa Bongo Flava walitupa hits mpya zilizopaswa kusikilizwa. Diamond Platnumz yeye alitoa wimbo wake unaoitwa Sasampa, huku Harmonize akishirikishana na Ibra kwenye Friend Zone, na Alikiba akatoa Sela. Ili kuangalia ni wimbo gani uliopendwa zaidi, tulianzisha poll kwenye Instagram ambapo mashabiki walipiga kura 2652 na matokeo yalionyesha kuwa Sela ya Alikiba iliibuka na ushindi kidogo kwa 34%, ikifuatiwa kwa 33% na Samba ya Diamond Platnumz na Friend Zone ya Harmonize na Ibra ikiwa na 33%. Ingawa tofauti ilikuwa ndogo, ni wazi kuwa mashabiki wanaendelea kupenda mziki wa wasanii hao watatu waliopo kwenye kilele cha ubora wa Bongo Flava. Kwa mjibu wa wadau hao ambao waliweza kuanzisha hiyo poll kwenye mtandao wa Instagram kupitia ukurasa wa Simulizi na Sauti SNS, ambapo wasanii hao waliweza kupata asilimia hizo, kuona ni wimbo gani ambao unapendwa zaidi na mashabiki, na ndipo ambapo Sela ya Alikiba ikaweza kujivunia asilimia hizo, japokuwa kwa utofauti wake nyimbo zote zinaonekana kupokelewa vizuri kwa kuwa zina asilimia ambazo hazitofautiani sana, kwa kuwa Sela ya Alikiba ina asilimia 34 huku ikifuatiwa na Sasamba ya Diamond yenye asilimia 33 na Friend Zone ya Harmonize na Ibra ambayo yenyewe ina asilimia nayo 33. Hivyo watatu hao kuonesha bado wanaaminiwa na mashabiki kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini wengi walitamani kuona Sasamba ya Diamond Platnumz ndio ingekuwa kubwa zaidi, kwa kuwa kutokana na wasanii ambao ameweza kuwashirikisha, ambao amemshirikisha ndani mkali wa mapiano kutokea South Africa anajulikana kwa jina la Focalist, huku Alikiba akiwa hajashirikiana na mtu yoyote, lakini Harmonize ambaye naye ameshirikiana na Ibra ambaye awali alikuwa Konde Gang, basi walionyesha kwamba walitakiwa wawe na asilimia kubwa zaidi kulingana na Alikiba kutokuwa na ushirikiano na mtu yoyote na kuwa peke yake, kama ambavyo kwenye wimbo huo ulivyosikika hakuna msanii yote aliyoshirikishwa. Lakini ingawa tofauti wake huo ni mdogo, basi unaonyesha wazi kuwa mashabiki wanaendelea kupenda mziki wa wasanii hao watatu waliopo kwenye kilele cha ubora wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania, na kuweza kuamini kuwakilisha zaidi kwenye mipaka ya Tanzania kwenye masuala ya mziki wa Bongo Flava, hususan huu unaoimbwa kwa hapa Tanzania, huku mziki ambao ameutoa Alikiba ni Bongo Flava pure na Harmonize